Wamepata amri kutoka kwake komanda mwenyewe. Hivi sasa wakiwa wanatembea kwa mwendo wa kasi sana, wamevalia sare zao rasmi, wakiwa wanatembea wakitoka pembe ine za uga huu. Aliye na macho ambiwi tazama. Akiwa amebeba bunduki aina ya G3. Wanaendelea na arms drill. Ningependa kuwakumbusha kwamba watakuja kuomba ruhusa kwake Mheshimiwa Rais na kuendelea na onyesho. Naomba kunyenyekea, tusimameni tafadhali. Asante, tuketini tafadhali naomba. Mheshimiwa Rais hivi sasa naomba ruhusa la kuanza onyesho la kimya kimya, wakiwa wameandamana na wakufunzi wao, Senior Sergeant Charles Kibet, Sergeant Emily Alo, Sergeant Philip Chea, Corporal Philip To, Corporal Ninjalo Muzo, Corporal Chebet Kipsang, na vile vile Prison Constable Margaret Ngambwa. Au ni baadhi ya wakufunzi ambao wamekuwa wakiwafundisha vijana hawa onyesho la kukwata na kunyamaa. Basi hivi sasa wameanza onyesho lao, onyesho la dakika 16 sekunde 10.5. Basi kwa mengi zaidi nitakurudisha moja kwa moja hadi kwa mkuu wa kitengo hiki. Karibu sana Superintendent of Prisons Bwana Justice Aganyinya. Basi asante sana mgeni wetu heshima, gwaridi la kimya kimya ama kukwata na kunyamaa ama ukipenda gwaridi barafu, ambalo limeandaliwa na kina dada wanafunzi ambao wamekuwa katika chuo hiki kwa muda wa miezi 9, na sasa wanaonyesha baadhi tu ya wale ambao yale ambayo wameweza kutoka nayo katika chuo hiki. Mmoja wao ni gwaridi la kukwata na kunyamaa. Utamu wake asemavyo mwenzangu ni kufanya vitendo kwa pamoja. Gwaridi ambalo linahitaji mwanafunzi aliye makini kabisa kimawazo, kiafya na hali kadhalika kiroho. Vitendo mbalimbali kwenda mbele kinyume nyume, yani mwana silent drill anaona na kila kitu, anaona na mguu, anaona na macho, anaona na mkono, hisia, kila kitu, kila upande. Askari waliopikwa wakapikika. Bunduki ile ukiangalia unaweza fikiria ni kitu nyepesi kabisa, lakini ujuzi ndio wako nao wa kumiliki bunduki. Bunduki inaelewa lugha yao, na sio bunduki tu, silaha yoyote ambayo wakifaa kutumia, mgeni wetu heshima, wanaelewana. Basi kumbuka vitendo vyote vile vinafanyika kwenye gwaridi lile kubwa, vyote viko hapa na kadhalika. Yes. Hiyo ni slow march na ni quick march.
uzani unaotakikana kwa mwana Silent Drill ni Western. Angalia sasa, yeye anaitwa Kanyaga. Ehe, vitendo vyote kwa pamoja, kwa umaridadi kabisa. Asante sana. Na mavazi yao rasmi kabisa ya Silent Drill. Hey, mwenzangu, nafikiria kuanzia hapo unaweza elezea wageni wetu kile kinaendelea ndani ya Silent Drill ama gwaridi hili la kukwata na kunyamaza. Kidogo kabla hujarudisha kwangu mwenzangu, naweza kutufahamisha ni somo gani natakikana uwe makini nalo ili uweze kuwa mwana Silent? Mwana Silent Drill isabati hali ya juu kabisa hesabu. Kemia pia ndio ujue utaenda tu ngapi, uchore nini. Hali kadhalika masomo mengine yachangia kidogo, manake historia kwa sababu ya kumbukumbu, lakini kubwa kabisa ni sabati. Sabati. Anajua kwamba mwenzake akiwa Mandera na mwingine ako Busia, kitendo gani kinafanyika kwa sahi ama ni nini inataka kufanyika kwa sahi. Isabati muhimu kabisa hata kwa kazi mzima ya magereza, manake lazima tujue wako wangapi, wameondoka wangapi na wameingia wangapi. Hayo yote yanaeleweka ukimuuliza komanda wa chuo hiki, atakwambia hiyo ndio kazi. Asante sana. Kwa mpigo unageuka right turn na left turn. About turn sasa. Usijaribu haya nyumbani. Don't try this at home. Shati nyeupe. Na kanyaga kwa upesi sana. Furaha wanayo, wame maintain social distance. Cant arms, secure arms, hypot arms. Kiona tembea kwa mwendo pole pole. Basi nasema kuwa mwana Silent Drill lazima fikra ziwe za haraka kabisa, mental alertness. Vitendo ni kwa haraka zaidi. Pinduka, yani flexibility, hali ya juu. Basi pale kuna miviringo na kuna alama msalaba pale. Kumbuka katika idara ya magereza tuko na vituo vya kawaida ya kurekebisha tabia ya wafungwa watu wazima,
na hali kadhalika kuna vituo ambavyo ni vya kurekebisha tabia za watoto kama Boston Institution na YCTC. Majukumu yote yanatekelezwa na maafisa magereza hawa hawa ambao wamefuzu siku ya leo kutoka chuo hiki. Basi ukiangalia vile silent drill inafanywa, ama afisa wako na ujuzi ama kwa na uwezo wa kuweza kushika kitu chochote amba nyambo lolote. Kwa hivyo masomo ya awali wameshapata na wataendelea kurutubishwa zaidi na masomo ambayo yataendelea kuimarisha kazi yao ya magereza. Basi kwa mwenzangu Bernard Atika. Barabara kabisa. Basi hivi sasa wana fix bayonet, aina ya ala ambayo inatumika na bunduki aina ya G3, wakitembea kwa kasi sana. Watembea kwa kasi sana. Hatari, msiogope tafadhali. Asante, tupige makofi jamani. Asante sana Mheshimiwa Rais. Sasa wakiwa wanaonyesha furaha walio nao vijana wa kike wote 125 wanatenda vitendo sawa. Hizo ni salamu Mheshimiwa Rais za onyesho la kimya kimya. Hivi sasa wanatembea kwa kasi kwenda kwa jukwaa wale wakufunzi, tayari kabisa kumaliza onyesho la kukwata na kunyamaa.
God bless Kenya. Mungu ibariki Kenya. Hivi sasa bendera nne zinapepea juu angani. Bendera ya taifa, bendera ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, bendera ya idara na vile vile bendera ya jeshi la kukwata na kunyamaa. Bendera ya amani. Tunaomba tusimame tafadhali. Kenya Prisons Service PSCC, tuwapigie makofi wanapondoka. Asanteni sana, asanteni sana. Kumbuka hayo yote yanakujia moja kwa moja kupitia kwa runinga kitaifa KBC. Kwa hivyo Kenya nzima iko hapa.